Msichana awe hai, awe mfu, ni shida tupu. To! Naona kwa ni vyema tukirudi back to Rosette's old house. Msaku bado unaendelea huko. Sidhani kama itakuwa vyema tukirudi huko. Wajua wakati ule mwingine binti yangu aliko. Usijali. Si lazima uende huko. Nitakupeleka nyumbani. Sawa. Nitajikaza. Sindi usiku mmoja tu. You're dead and dead people don't talk. Ingekuwa furaha gani kwangu Selina kukuona ukiteketea lakini Selina. Nimefurahia kuona ukiwa mzima Selina. Lakini ulikuwa unafikiria nini? Moto ungekufikia ungefanyaje? Ulikuwa unafikiria nini? Asante kwa kuja. Rosette, unafikiria unaweza kunimaliza? Hawezi! Niko hapa. Siendi popote. Siendi popote. Lakini najanusurika. Umerekod kila kitu. Kila kitu. Iko wapi? Nimenasa kila kitu. Iko wapi? Kupali. Selo, unaenda wapi? Unafanya nini? Si sasa. Siwezi kubali Rosette ashinde. Selina. Selina, bado unanipenda? Because I still love you with all my being. I've always been in love with you, Selina. Nifurahisho sana vile umtokeleze Rosette kama ghost. Selina, Selina, me.